Ni wakati mwingine tena. Na jambo ni moja tu ambalo linatusababisha tuzunguke vipande hivi ambavyo wana wanajifua. Eh bwana, nimezunguka hapa sio kinyonge. Hawa watu wanajifua hatari babu. Kuna watu wanacheza vitu vingi sana hapa katikati yangu. Nimebananishwa na machampioni. The way wanavyozipiga hizi begi. Mimi mwenyewe nakubali, naona hawa wana sio watu wazole. Mimi nime appreciate. Hawa wana ni wabaya. Wana kitu fulani hivi ambacho Tanzania inatakiwa respect sana. Nipo kwa Kwame. Huu unaitwa uwanja wa kivita. Kilichonileta hapa nimekuja kuongea na Majia champion ambaye anaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye ubingwa wa dunia Mwanza. Sijui vingi sana kuhusiana na ubingwa wa dunia. Sijui vingi sana kuhusiana na nini kitatokea, lakini yeye kwa sababu ndo mlengwa na amejifua na ni mkali wa hizi kazi, ataenda kufunguka na tutapata kujua vitu vingi sana. Ametuandalia nini kwenye huo ubingwa, kuna nini? Ina maana gani huo ubingwa wa dunia? Amejiandaaje? Maana safari yenyewe imeshawadia. Nilivyosikia sikia nasikia tarehe hizi wanaondoka kuelekea jijini Mwanza ambako huko ndo zitenda kuchapwa na Mfilipino. Ana uzoefu gani na Wafilipino atatuambia, ila pia amejiandaje kwa mchezo atatuambia. Anawania mkanda gani ama ubingwa anaouania kwake una maana gani, una maslahi gani? Madam yupo yeye mwenyewe atazungumza vingi. Mimi naitwa Joe Babel aka Madevu hapa, ila nyuma ya kamera nipo na mtoto mzuri Zakisha Mohamed. Tunasikia unaenda kucheza ubingwa wa dunia. Ukiongelea ubingwa wa dunia unamaanisha nini, kuwa wewe ndo unakuwa bingwa duniani au ikoje? Tuelezee kuhusiana na hiyo. Yeah, kwa sababu unapoenda kuchallenge au kuchallengewa au kugombea ubingwa wa dunia ambao UBO, ukishinda na wewe utakuwa katika uoroza katika bantamweight, ni bingwa wa dunia. Kwenye huo ubingwa wa dunia ambao unaenda kuugombea, wewe upo kwenye nafasi ya ngapi na walokuwa juu yako wapo kujani, kuna nafasi gani ambazo ziko juu yako? Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu rekodi yangu mpaka sasa hivi mimi ni top 10 namba 20 ya dunia katika uzito wa bantamweight. Yaani tunamaanisha mabondia wote duniani ambao wapo kwenye uzito wako, wewe ni namba 20. Ya, mimi ni namba 20 katika uzito wa bantamweight. Na maandalizi ya kwako wewe kwenda kwenye shindano kubwa kama hili, hili sasa ni pambano la kidunia, maandalizi umejiandaa kidunia, umejiandaa kushindana ni kitanzania Tanzania? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu swala la maandalizi, nimejiandaa kwa niaba ya kwenda kuchukua ubingwa wa dunia. Sikujiandaa kusema tu nimejiandaa na kucheza fight ambayo haieleweki. Mimi ni bondia mkubwa, nishachukua WBA pan Africa, nimeshachukua UBO. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navijua. Unapojiandaa na maandalizi makubwa ya shirikisho kubwa, ubingwa kama huo lazima kwanza uwe serious sana. Kwa hiyo mimi nimejipanga na sasa hivi ni hatua ya mwisho tu na kwenda kumvaa Philippines. Na kwa kawaida wewe kama bondia una uzoefu, mara nyingi nimekusikia unasema umeshinda mapambano mengi sana nje. Hii ya ubingwa wa dunia unaoenda kupigana, waamuzi, watu wanaokuja kwa maana ya maandalizi ya mechi nzima, inakuwa kidunia au tunaandaa sisi kama taifa tunavyoandaa? Haiwezi kuandaa kama kitaifa, lazima iwe kidunia kwa sababu lazima watakuja maseka tofauti tofauti ambao wanakuja kwenye shirikisho la ubingwa wa UBO ambao ni ubingwa tunaozungumzia, ubingwa wa dunia. Kwa hiyo tutegemee kuona kuna referees walotoka nje ya Tanzania, tutegemee kuona second pia sio ma second ambao tumezoea na ku second watakuja ma second wa kidunia. Inategemea kwa sababu wapo wa Tanzania na wapo ma second ambao watatoka nje ya nchi kuja kuchezesha ubingwa. Yaani kutakuwa na majaji wa Tanzania na kutakuwa na majaji wa nje ya nchi. Unaweza kutajia hii belt ambayo unaenda kuiwania, ni bondia gani ambaye anajulikana duniani anaimiliki hii belt? Ni mabondia wengi kwa sababu kuna bondia alishia kucheza na Singapore ambaye Muhammad Rizwani alishia kumiliki ubingwa huu, na kuna mabingwa wengi tu ambao washia kumiliki ubingwa huu lakini ni uzito tofauti tofauti. Kwa leo hii challenge imekuja katika uzito wangu mimi bantamweight. Kwa hiyo katika bantamweight tutaangalia baina ya mimi au bondia kutoka Philippines nani atakuja kuchukua ule ubingwa, lakini 100% kuchukua ule ubingwa kubaki Tanzania. Ni nani ambaye anasema sasa Majia
umefikia kwenye weight ya kwenda kupigana ubingwa wa dunia. Ni wewe mwenyewe unajipima, unasema sasa nina vigezo au kuna vigezo gani vinavyoangaliwa mpaka unapewa hii fight? Hivyo ni vigezo vya wenyewe ambao wanaingiza matokeo kwenye box rank. Kwa sababu huwezi kucheza ubingwa wa dunia kama hujakutana mabondia wakali. Nimeshakutana namba 4 ya dunia, namba 5, namba 6 na nawapa challenge changamoto kubwa na wapiga na nyimwa ushindi. Kwa wao wenyewe akikaa anaangalia na rekodi yangu jinsi ilivyo, huyu anastahili kumiliki ubingwa au anastahili kuchezea ubingwa. Kwa sio mimi, ni wenyewe. Kwa uzoefu wako umekuwa unatoka unaenda kupigana nje mara nyingi sana. Nataka unipe moment ambayo uliwahi kukutana nayo kama bondia ikakudisappoint ukawaza da, sasa hili ni jasho langu ndo linanifanyia haya. Na kuna mechi moja ambayo nilicheza Singapore. Ile mechi iliniumiza sana kwa sababu bondia nilokutana naye nilikuwa na vigezo vya kumpiga. Lakini nilishindwa kumpiga kutokana na weight. Niliambiwa kilo 53.5, nikaenda kukutana na mtu super feza kilo 58.5. Ni vitu viwili tofauti. Alafu ukitaka kujaji hivi vitu kwa upande wao wanachukuliani tayari, yani washakupima weti tayari ushapima, yani inakuwa haina jinsi kwa sababu nilienda mimi kama mimi, sikwenda na second, sikwenda na coach, sikwenda na mtu aina yote, yani nilienda kama mimi, nilitelekezwa tu. Ile ndio inaniumiza sana roho. Yani inaniumiza sana. Tumejiandaaje kumpokea Philippines? Philippines atakuja hapa, ataenda kuangalia wanyama nini, lakini tukikutana ndani ya kamba 4 naisi ile kwenda kuangalia wanyama ndo atakuja kulipia kwenye ulingo. Ngumi zimekuwa ni biashara kubwa sana. Na ngumi tayari sasa hivi zimefika mbali sana. Tukiongelea michezo ambayo inaenda kwa kasi, ngumi imekuwa ni miongoni mwa michezo ambayo inakuwa kwa kasi sana. Sasa nyie ambao mpo ndani ya huu mchezo, hali zenu zikoje? Maisha yenu yakoje? Kwa sababu nyie ndio vivutio vya watu wengine waingie. Hebu tupeni hali zenu sisi ambao tunatamani na kuona mchezo wa ngumi unakuwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu boxing ya zamani ambayo wanacheza baba zetu kina Rashid Batumla na sasa hivi iko tofauti. Wao walikuwa wanacheza pesa ilikopo amna kipindi hicho. Lakini sasa hivi boxing inakuja vizuri, pesa inaonekana. Lakini nazungumzia kwa mabondia wote wa Tanzania. Mimi na imani kabisa amna Tanzania bondia mzuri ambaye mwenye anamiliki midali au anamiliki pesa au anamiliki vitu vizuri. Amna, kikubwa ni mapromoter waangalie jinsi ya kutusupport sisi mabondia tuweze kupata riski mzuri, kwa sababu hii michezo yenyewe ni migumu sana ujue. Hii ni michezo ya kitwana wenyewe anasema. Lazima uwe mtwana ndio upigane, kwa sababu kupigana kuna maumivu makubwa, kuna kuparalyze, kuna kuvunjika taya, kuna kila kitu. Kwa hiyo watu angalie kwa upande mwingine au kwa namna nyingine, ili mabondia wakiwa wanapigana apate riski mzuri ambayo inaweza kawatengenezea wao pamoja na mahitaji ya familia yake. Lakini leo hii bondia unaweza kusikia na jina kubwa, mwisho wa siku amna kipato wala nini. Hii inakuwa inasikitisha sana, kwa sababu itafikia kipindi nao umri utakuwa unasogea, utashindwa kufanya kazi ngumu ambazo za kupigana, natakiwa ufanye vitu vingine. Mwisho wa siku ndio wabaki watu waambia, ah bwana alipanda sana ndege yule, sio alienda wapi, alienda wapi. Lakini alipanda ndege alikuwa na manufaa gani? Mwisho wa siku inaonekana amna kitu. Kwa hiyo tunaomba sana watoe support kubwa kwa mabondia, ili wawalipe vizuri, ili mabondia hata akipita sehemu ajua kabisa yule bondia. Lakini leo anaweza kupita bondia wakachukuliani, yani ni vitu vya tofauti kabisa. Kwa mimi kilio changu mapromoter na wadhamini wajitokeze kwa wingi, kama wameamua kutusaidia kwenye boxing basi wajitolee ili tuweze kupata mafanikio. Mechi ambayo unasema nililipwa pesa nyingi sana, ulilipwa bei gani? Milioni 2. Mechi ambayo unasema dice niliwahi kupigana mechi ya njaa, hizi njaa zitatuua, ilikuwa ni bei gani? Ah, mishacheza dibule yani. Hizi njaa zitatuua, tushacheza dibule, tushacheza 500, tushacheza 2000, tushacheza 10,000. Kwa hivyo vitu ninavifikiria, lakini mwisho wa siku nilikuja kupata fight ambayo nilicheza na Francis Miausho. Kipindi hicho ndo alikuwa bondia mkali sana. Hiyo ndo alimwazoa aliandaa hiyo fight pale ndo taifa. Hiyo ndo nilipwa milioni 2. Lakini milioni 2 hiyo kuhusu maandalizi na kila kitu mpaka game inakuja kuisha, hauna kitu, unabaki kama ulivyo tu. Hali ni mbaya sana. Bado tuna njaa. Sana, yani njaa ni kubwa kuliko kazi uliyoifanya. Yani kazi uliyoifanya ni kubwa kuliko hata mshahara ambao unaupata. Tutatoboa kweli? Atuombe Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Kama ipo ipo, kama hamna hamna. Tutakuja kufia ulingoni sasa. Ah, haina shida, kwa sababu ndio mchezo ambao tumeupenda. Mchezo boxing iko ndani ya damu. Kwa hiyo nawashauri tu, sio katishaji kusema atakuja kufia ulingoni. Ukimwona bondia anakufa ulingoni, ujue Mwenyezi Mungu kapanga afie ulingoni, kwa sababu hata wana michezo tunaona mpira watu wanakimbia tu, mtu anadondoka na kufa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini tutapambana mpaka tujue hatima yake wapi tunafikia.
ukiwa na mwanao leo unahisi akikwambia baba naitaka boxing ni sehemu sahihi ya kumweka? Ah, inategemea. Yaani inategemea. Kama mimi siwezi kuruhusu watoto wangu wacheze boxing. Kwa nini? Basi wale nimeamua mimi kama nilipitia magumu na wanangu sasa wapitie magumu. Kwa hiyo mimi napambana kwa hali na mali kwa sababu watoto wangu wasije kupitia malezi kama haya. Kwa maana hiyo huku tunapambana kwa sababu mambo ni magumu, sio yeah, mchezo. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu sana. Tukipata pa kusepea tunaacha ngumi. Yeah, tunapumzika, tunaangalia vitu vingine vya kufanya. Ah, mambo ni magumu. Mchezo ni mgumu. Ukisikia mtu anasema mwanangu simruhusu kufanya hiki, ukata upo kwa kutosha. Mimi sina cha kusema, lakini wahusika mmesikia, hii ni michezo tu, afu vijana wanatumia jasho, wanatumia nguvu, wanatumia akili, afu wamejitoa. Hii michezo kuna kipindi itafikia stage mtu unazeeka haina pensheni. Mimi nadhani huu ndo wakati sahihi sasa wa serikali kuangalia namna gani inaweza kawawezesha vijana ambao leo wanapambana kwa ajili ya taifa, wanaruka, wanapanda ndege, wanaenda kuwakilisha mataifa yao, lakini hakuna wanachokipata na hawawezi kukataa kwa sababu linapokuja jambo la kitaifa ni lazima tuamke twende tukalipambanie taifa. Rais kama mashujaa wetu ambao walipambania uhuru wa nchi yetu wangekataa kwa kuangalia maslahi, huenda leo taifa letu lisingekuwepo hapa. Vijana wanaendeleza uzalendo kwa kusema na sisi hatuwezi kuacha kuliwakilisha taifa letu kwa sababu hakuna kitu. Madam tulipofika sio pabaya, si sawa na tulikotoka. Basi serikali iangalie namna gani inaweza ikaangalia hatima za vijana, kwa sababu kuna leo, kuna kesho, kuna maradhi, ila pia wakati mwingine kuna kuzeeka pia, wataishije wakishazeeka. Mimi naitwa John Babel aka Madevu, niko na Zaisha Mohamed. Huyu ndo anesababisha unaniona kivu unavyoniona kwenye kioo chako, nang'aa kwa sababu yake. Yuko vizuri sana, yupo nyuma ya kamera. Thank you. Bye bye.